Huku kumekuwa kumoto. Wase, welcome back again into our channels, Jo. Kama kawaida, kama dawa, this yet another prank. Na leo, Jo, nimetembelewa na warembo. Leo waze mtawezana. Acha tusikie ma leo waze watawezana. Na lazima itakuwa iko moto sana, Jo. Tuko kwa streets za also. So leo mimi na prank madem. Na leo ma... Please, guys, if you haven't subscribed, go subscribe to Itugeshia Muturira po ivo YouTube. And do not also forget to subscribe and to our channel, Jo, to grow, Jo. To call only some few subscribers. Tuneza taka tufikishe another 1,000 subscribers and tuneko iko fiti. So, wase, let's kick off this journey. Lazima tutambe. Wanaume. Wanaume leo mtawezana. Watawezana. Tawezana. Lazima wawezane leo. Acha tuone mwenye ni mshai na mwenye anajua hii mambo. Walai. Au niaje. Sawa, sawa. Acha tucheki. Makane huku ndani. Let's kick off. Oya niaje. Niaje. Nikuulizaje niko natafuta bibi. Kuna mtu wenu unajua anaweza kuwa bibi yangu manze. Eh? Walai. Madogo. Hakuna sister yako unajua? Mdogo. Hai, timu dogo. Hakuna miaka kangapi? Na kama si ni watu wa mtu. Acha mchezo. Hadi huko kwa plot yenu hakuna. Plot hakuna. Hakuna mtu anaweza wao kwa serious. Kwa serious. Ah, sasa unaona tufanyaje? Unaweza nisaidia kutafuta bibi? Yeah, labda unachie namba yako nikimpata. Sio kichukue namba. Unataka kwa nini? Sio kinipe yako. Utanipea namba yako? Yeah. Okay. Kiniandikie namba yako. Ukipata dem naweza oa si utaniambia. Hivo. Sasa. Leo atakata pesa. Sasa. Sasa ni mko poa? Nilikuwa nauliza kama umesikia mtu anataka bibi ya kuoa. Hadi? Hadi? Amjasikia? Na kuna mtu yoni anaweza taka kuoa. Kila mmoja anaoa, kila mmoja. Kila mtu na neighbor. Na wewe. Kila mmoja hapa kila Oh. Aje mrembo. Aje. Sinigote kwanza. Tutulie kwanza. Uko fiti? Oh, mimi naitwa Derek. Na flat nimekuwa huku hivi. Si kitulia tu nikubongeshe. Nimekuwa huku hivi also. Natafuta bibi na sijapata. Unaona yeye ni mrembo, si wewe unaweza kuwa bibi yangu, si ndio? Ukuru haraka. Yeah, nimekuwa nikitafuta bibi na sipati na naona nitazeeka na sina bibi. Kasi pia ni mmoja sasa. Kama unaonaje? Kama uko na sister ama beshti yako anaweza kuwa bibi yangu. Ama mtu tunaweza kuwa kwa relationship na yeye. Sijui. Na wewe? Sijui. Nitakwambia tu. Sijui nipee namba yako basi. Andika basi. Zero seven. Zero two. Mm-hmm. Zero seven. Santi sana. Sao, tuto nge. Sao, sao. Sadi mamorio. Wapu. Mkobie.
Naitwa mtoto wa Sonko jo. Alafu jo jo ile lockdown wanjo. Mimi sijui nitafanya nini. Jo mimi natafuta bibi. Bibi wallahi. Rosafi. Rosafi. Si ati nini ama nini? Wallahi. Wale wamekataa. Ah, ara misi wewe. Muulize hapo. Wallahi. Eh. Ama pia unaweza kuwa na mtasi sio. Ah, mtasi wangu tena. Bro. Kaba bro. Hapana bro. Usikue hivyo. Hawezi kuwa hivyo bro. Eh? Lakini ado. Mtasi wangu. Wallahi. Eh? Wallahi. Sana kwa utanipea wako basi. Haina noma, mimi nitakupea sister yangu. Eh? Nipe namba yake na mimi nakupea namba ya sister yangu sasa. Utanipea namba ya sister? Sai sai. Lakini usikizi sasa sister yangu ni mdogo. Sasa nipe huyu wako alafu Tore mimi. Ama noma atakani ni baba wako hapo kwenye unaishi. Ni bwa. Unataka ngapi kwanza? Mmoja atakutosha. Mmoja mmoja ni enough. Unajua hii COVID bado juu hadi ya. Kibaridi na kufia. Sasa tufanyaje? Eh. Ama pia unadai? Sasa tunaweza saidia na kutafuta bro. Kutafuta nini? Si bibi man. Amini kwa sawa mimi. Mbona kwa bibi nani? Wallahi.